Ninaona kimya kimya, macho yangu yanalia, ndani wao wanacheka, moyo wangu napasuka vipande vipande, nauliza nafsi yangu, kwa nini unabaki unabaki unabaki? Lakini moyo unasema penda zaidi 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 zaidi. Mwanamke hodari, naumia bado lakini nachagua kupenda. Mwanamke hodari, nitabaki kimya nisivunje amani ya ndoa. Mwanamke hodari, naumia bado lakini nachagua kupenda. Mwanamke hodari, nitabaki kimya nisivunje amani ya ndoa. Karibuni chai. Marafiki waliokula nami ona nagawana siri zangu, najua lakini naogopa kusema. Upendo wangu umefungwa kwenye kifungo cha kusamehe, lakini moyo wangu umechagua kusamehe, ili moyo wangu ubaki huru. Nipatie amani, nipatie amani. Mwanamke hodari, naumia bado lakini nachagua kupenda. Mwanamke hodari, nitabaki kimya nisivunje amani ya ndoa. Mwanamke hodari, naumia bado lakini nachagua kupenda. Mwanamke. Karibu shoga yangu, bi harusi mbichi kabisa. Asante rafiki yangu bwana. Mbona umepoa hivyo? Yaani nina majanga, ni majanga yani yasiyoelezeka kabisa shoga yangu. Nini tena? Yaani hata sielewi nianzie wapi, lakini acha tu nikuelezee. Kwani wewe ni shoga yangu unawezaje? Kwa neema ya Mungu. Hapana, kwa kweli mimi nimechoka na nimeshindwa. Yaani siwezi. Yaani huu mzigo huu nilionao, huu msalaba nilionao, siwezi jamani. Ndo kwanza ndo hata haina mwezi. Mwanaume siku hizi anachelewa kurudi mama. Nilikagua simu yake siku yenyewe ametoka huko kazini, amerudi katupia simu yake hapo, nikachukua yani nilivyoikagua ile simu ndo kabisa. Yaani ndo nilishwa na nguvu na kukata kabisa tamaa kwenye ndoa yangu. Shoga yangu, ndo kwanza test 1, baada test 2 halafu ukapata certificate. Unasema hivyo? Hapana rafiki yangu, kwanza ushauri. Kama taarifa huna kifua cha kuibeba, usiitafute. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana kuitafuta, mwana kuligeti. Simu ya mume wako ya nini? Unashika simu ya mume wako ya nini? Basi baada ya hapo mimi nikaa nimeliweka moyoni. Kesho yake mama asubuhi mume wangu katoka tu na mimi mguu mosi mguu pili mpaka kwa mganga. Fika kwa ule mganga kaniangalia kanitazama kwenye hizo nanili zao. Baadaye anakuja kunipatia madawa mengi shoga. Ndio nikaanza kumtilia mume wangu kwenye chakula, kwenye juisi mama, kwenye maji ya kunywa, yaani mpaka kuoga nimemtilia yale madudu. Lakini sasa cha ajabu, ndio kwanza ana siku ya 3 hajarudi nyumbani. Pole sana. Ukiona kuku anadonoa mchele kwenye ungu, jua amemdharau sana mpetaji. Hapo unazidi kunichanganya. Sasa wewe ni mwanamke mpumbavu ambaye utaivunja ndoa kwa mikono miwili. Mwanamke unapaswa kuitunza ndoa yako kwa sala na maombi.
unapaswa kumwombea mume wako. Wanaume hawa wanapitia mengi magumu ambao wewe ukishata kwa dakika huwezi kuchomoa, ndugu yangu. Kwa hiyo mwanamke jasiri, mwanamke hodari, unapaswa kulinda ndoa yako kwa sala na maombi. Mtumainie Mungu tu, atakusaidia, mume wako atabadilika. Hawa wanaume wanapenda sana kuombewa. Mwanaume apendi sana kelele, utamchanganya. Yaani ukimpigia kelele ni kama vile ndege unavyowafukuza ndege wale. Kwa hiyo manake ukipigia kelele hapa, atakimbia mti mwingine, atakimbia mti mwingine. Na atajua kama umeshafanyaje, umeshajua kama unafanyaje, unamchiti. Cha kufanya shogangu, unapaswa kutulia ndani ya nyumba, muombe mume wako. Umesema kumata na kondo, mwanaume lijali, kumbe anajitambua sana. Mwanaume lijali, anajilinda, analinda afya yake na afya yako pia. Kwa hiyo ongea na shoga yangu. Mpaka anatembea na kondo. Shemeji yuko vizuri. Kuja kumlecha mtoto cha mnyao na bebia. Shoga yangu, asante kwa ushauri. Vipande nauliza nafsi yangu, kwa nini unabaki lakini moyo unasema penda zaidi zaidi. Mwanamke hodari, naumia bado lakini nachagua kupenda. Mwanamke hodari, nitabaki kimya nisivunje amani ya ndoa. Mume wangu. Na mke wangu. Samahani. Bila samahani. Nimependa tukae hapa tuzungumze kuhusu familia yetu. Ndio. Sio kwamba nimeshindwa kuongelea nyumbani, ni kwa sababu nyumba nimeshaifanya kama hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sijapenda nyumba yetu iwe mahakama. Ni wakati mwingine kushindwa kujua ukweli mapema huwa inauma zaidi na inaumiza. Mume wangu. Na mke wangu. Nimegundua muda mrefu kuwa unanichiti. Mume wangu, kwa nini unafanya hivi babangu? Kinachoniumiza sio kuchepuka na wanawake. Kinachoniuma ni kwamba umeshindwa kuonesha thamani yangu kwa wanawake wengine. Maana yake unapotembea na wanawake unakuwa umenivua mimi. Nimekuwa nikidharauliwa sana na watu nao michepuko, wakidhani labda wameniroga, wameniweza. Lakini hapana. Sio kwamba tu sina nguvu za kupigana nao, sina mdomo wa kuchambana nao, sina akili ya kuongea nao. Ni kwa sababu tu ninaheshimu ndoa yangu na familia yangu, na ninakuheshimu pia. Sikutaka kuwa mwanamke mwenye maneno mengi, kuonekana mtaani na gombana kama kumfu, wale wachezaji wa kumfu. Hapana mume wangu, ninakuomba please. Nipende. Onyesha thamani yangu kwa watu, kwamba una mke. Mbona mimi nakuheshimu babangu? Ninakupenda. Please, ninakuomba rudi. Ni kweli mke wangu. Natambua kwamba nimekuwa nikikucheat. Niomba unisamehe kwa hayo makosa niliyokufanyia mke wangu. Najua nimekuvua nguo. Tafadhali sana. Na nimegundua kwamba wewe ni mwanamke hodari sana. Unastahili kuwepo katika jamii. Pia mwanamke wa mfano. Nakupenda sana mke wangu. Naomba unisamehe. Tafadhali. Ninaamua kusamehe kwa sababu tu ya amani ya ndoa yangu, lakini pamoja na afya yangu ya akili. Nilikuwa na uwezo wa kusema hii ndoa imenishinda kwa matukio mengi ambayo umenipiga.
ya kuyaona kwa macho yangu, ya kusimuliwa, lakini pia ya kusikia. Kwa hiyo ninakusamehe kwa sababu ya amani ya moyo wangu, lakini pia afya yangu ya akili, lakini na amani ya ndoa yetu. Love you my hubby. Love you too.